kufuatia changamoto ya uhaba wa maafisa ugani, teknolojia za kisasa za umwagiliaji na kukosekana kwa bei elekezi ya parachichi kumetajwa kuwa ni kikwazo kikubwa katika maendeleo ya wakulima wa zao la parachichi mkoani Njombe. Kwa takwimu za mwaka jana zilionyesha kuwa mkoa wa Njombe ulizalisha kiasi cha tani 7100 za parachichi, kiasi ambacho kinatajwa kuwa ni kidogo kilinganishwa na uwekezaji uliofanywa na wakulima katika zao hilo na kusababisha kiasi kikubwa cha fedha nyingi kutoka kwenye makampuni 17 ya kigeni kurudi nchini kwao baada ya kuja mkoani Njombe kununua malighafi hiyo na kuikosa. Kwa kuziona changamoto hizo, wakulima kutoka wilaya ya Nging'ombe wamelazimika kuzuru wilaya ya Njombe ambako ndio kinara wa uzalishaji wa parachichi ili kujifunza kilimo chenye tija na kisha kutumia fursa kuiomba serikali na wadau wengine wa kilimo hicho kuona namna ya kusaidia kutatua changamoto hizo ambazo zinasababisha kupata mazao machache, kama ambavyo Geoffrey Mgaya, Emilian Mgani na Matias Nziku wanaeleza. Miundombinu yetu au uchumi wetu bado ni mchanga, kwa sababu tunahitaji kila shamba liwe na mwagiliwa maji. Kwa mfano, unatakiwa kuwa na malola ya kwenda kwenye shamba. Wakulima ni duni. Labda serikali ingetusaidia. Kwa ili tunufaike zaidi, kinachotakiwa ni kuboresha matunda, kuweka maji kwa wingi, mbolea kwa wingi, ili matunda yawe na tija. Bei elekezi, kwa sababu makampuni yanakuja kununua, bei tofauti tofauti. Kuna kampuni moja limekuja kununua kwa 1300, kampuni nyingine imenunua 1500. Awali akitoa elimu kwa vitendo katika shamba darasa lililopo kijiji cha Ulembwe, Obed Mgaya ambaye ni mtaalamu wa kilimo cha parachichi pamoja na Frank Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa asasi ya kusaidia wakulima ya Nishida amesema wakulima wanapaswa kuzingatia mambo makuu matatu ili kupata mazao bora na kisha kuwatoa hofu kuhusu soko. Ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni kulima shamba. Jambo la pili ni jambo la kukata hapa juu, kwa sababu pruning unakuwa umeshaifanya mapema hapo chini. Jambo la tatu ni kwamba ni mbolea samadi. Zamuni kubwa la hii ziara ni kutembeleana wakulima na kujua changamoto na fursa mbalimbali ambazo zipo au ambazo zinaweza kupatikana, pamoja na juhudi zote zinazofanyika za kuongeza uzalishaji, lakini bado mahitaji ni makubwa. Akiweka bayana sababu ya kuongezeka kwa mahitaji ya parachichi duniani, mzee Jairo Simhema ambaye ni miongoni mwa waasisi wa kilimo hiki mkoani Njombe anasema thamani ya tunda hilo inazidi kupanda kwa sababu lina matumizi zaidi ya 10 ikiwemo chakula, kutengenezea dawa na mafuta, na kisha kuonyesha kutofurahishwa na kitendo cha kampuni kutoka Finland kurudi na mabilioni ya fedha baada ya kukosa parachichi mkoani Njombe. QN Jairo Simhema. Ujio wa wakulima kutoka wilaya na mikoa mingine mkoani Njombe ni mwendelezo wa elimu ya vitendo ya uzalishaji wa mazao mbalimbali ya biashara ambayo yanafanya vizuri mkoani hapa. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele. Kwa mifugo, ng'ombe wa maziwa na kuku wa mayai, utachukua tu unga wako unachanganya na chakula na mashudu na nini, tayari maziwa yanatoka mengi na kuku unataga mayai mengi. Tuna kampuni 17 zinahitaji parachichi Njombe. Na maparachichi hayapo, yameshaisha. Juzi hapa kutoka Finland wameleta pesa zao, zimerudi bila kununua matunda. Ujio wa wakulima kutoka wilaya na mikoa mingine mkoani Njombe ni mwendelezo wa elimu ya vitendo ya uzalishaji wa mazao mbalimbali ya biashara ambayo yanafanya vizuri mkoani hapa. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.